Yes, I am Boga. Oh, yeah? Oh. Oh, mjuana na Avril. Tawa kata kata. Mini vichwa kubwa. Mm. Huh? Kwani nini na wadu? Mm. Mnangojea papaya. Leo, kwenda huko. Tunafanya hivi, tunafanya hivi alafu. Nainua alafu na beba hivi juu. Why? Adogo. Ah. He has entered Femi 9AA. Femi 9. Mm, naniangalia aje. Mm. Mtoto wako the. Rubebi. Banjuka. Chubachu. Don't goose me, don't touch me. Let's just say hi with our legs. I love when you soothe. Nikieka supu na tegi. Odiaro. Hmm? Hmm. Staki nijikute. Finally nipatianga ugali. Uh-huh. Mm, kama ni ugali, weka hapa. Sita uma. Sawa. Nibakishie cabbage. Uliona imebaki kidogo, sawa? Misikia. Vipoa. Eh, hey, ya. Bang tielo. Ah, nsidi chai. Uko na hapo chwani nikufungie? Nitafutie change. 50. Mm. Wewe sunajua. Kaugali, tutagawa. Kenga, hai. Ana, pata, siri. Hai. Na mmeva suti. Ya? Kwanza nyinyo huku una inuwa mkono na suti. Safi. Hai. Hakuna kitu kwa bank. Angalia huyu. Hai. Huyu mwingine amefuga ndevu na kualeta kuna kitu. We nani mfuki tu. Una upi. Oi. Brass man. Huyu ni mrefu. Songa. Utakuwa. Huyu ni nani height ya viatu. Eh. Cheni ujinga tafuteni pesa sio kulambia usijana ulimiti. Kufunga mbusi kondoo fourth week is 5. This time, tushaona mpizi ni matunguyo. Sadly, sita keti. Pass this. And I appreciate you to complexity you went into my life. Tufungo etrusge machunguyo, very big, well-trained. Niko kwa ofisi, jooni 12. But you should know that kuna OTIS, eh? And this is saka mliamua amtani patia mandazi santa kufanja ama akuna shida yamani nani uma zoya kupigwa mawe chiki si uri nsauti sauru na chiki sabara mazi nimeka siji umeka siji kukujia fridge nimeka I've put chicken on my feature kuku jia roof, mazi. Chimano hacha hizo, mazi. Yes, so it's Heavy J, baba. Jalas mwenyewe. Unajua, unajua.